Hello wonderful viewers of Simulizi Media. Waziri mteuliwa Moses Kuria ambaye ndio waziri aliyoteuliwa katika sekta ya trade and industrialization ameweza kukivunja chama chake ambacho kinafahamika kama chama cha kazi party, ambapo ameweza kukivunja chama hicho na kuweza kukiunga na chama cha President William Ruto UDA party. Kulingana na ripoti ambazo zimeweza kuchapishwa mapema hii leo, Moses Kuria ameweza kuivunja chama chake cha CCK party kama kiongozi wa chama hicho na kuweza kuandika mkataba wa wote waliokuwa katika chama hicho cha CCK kuweza kujiondoa na kujiunga na chama cha UDA chake William Ruto. Kulingana na ripoti ambazo ziliweza kunukuliwa na mitandao ya kihabari, Moses Kuria aliweza kutoa ombi la siku 21 kwa wafuasi wote wa CCK chama cha kazi party kuweza kujiondoa na kuiunga mkono chama cha UDA. Hata hivyo, taarifa hizi ziliweza kuchapishwa na mtandao wa kihabari ambapo uliweza kusema hivi: Moses Kuria has notified the register of political parties that his party will be merging with President Ruto's UDA party. Na hata hivyo, hii inatokea tu siku chache baada ya Moses Kuria kuweza kuteuliwa kama ama katika baraza la mawaziri lake William Ruto katika sekta ya trade and industrialization. Hata hivyo, hapo nyuma Kuria alikuwa akipigania kiti cha ugavana cha Kiambu County, lakini akaweza kupoteza kwa mpinzani wake Kimani wa Matangi. Na hata hivyo, watu wengi maarufu hapo nje wameweza kumsupport na kumuunga mkono Moses Kuria na kumkubali kwa sekta aliyoweza kuwekwa kwa kama waziri wa trade naye Rais William Ruto. Mojawapo wa watu ambao waliweza kumuunga mkono na kulikubali uteuzi wake William Ruto ni Eric Omondi, ambaye aliweza kusema kuwa Kuria ni mtu ambaye anaelewa sana mahitaji ya Wakenya na huenda akaweza kutimiza malengo yote ambao Wakenya wanahitaji kutoka kwake. Hata hivyo, je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, unalipi la kusema kulingana na suala hili lake Moses Kuria kuweza kuivunja chama chake cha chama cha kazi party CCK na kuweza kukiunganisha na chama cha UDA party chake William Ruto? Ningeomba uweze kutoa maoni yako hapo chini katika comment section ili uweze kutujuza nasi mawazo yako.